Akizungumza na wanahabari mjini Nakuru, Arama alisema kuwa pombe hii haina madhara yoyote kwa jamii, akiongeza kuwa ina manufaa mengi ya kimwili. Aidha Arama amesema kuwa itakuwa afueni kwa watumiaji wa kileo wasio na pesa nyingi, kwani wataweza kumudu bei yake. Watu ya chini, kiwango ya chini, hawana njia ile wanajivinjari naye. Kwa sababu kila wakati wanasumbuliwa na enforcement officers, unakuta kila wakati ukitengenezwa hii busa, na busa tunajua vile inatengenezwa. Kwa sababu tunajua busa hii ni unga, ikiwekwa na millet, alafu inakuwa fermented. Kulingana na mgemaji mashuhuri, busaa hii ikihalalishwa, huenda wagemaji wakafanya kazi yao katika mazingira safi na kulipa kodi na kuchangia ukuzaji wa uchumi. Ilikuwa mara nyingi ninaenda kuitafuta nje, mama kaniambia hata kama si kutengeneza. Kulingana na vijana wa kaunti ya Nakuru, kileo hiki hakina madhara kwao na kinaongeza nguvu za kiume kwa wanaume na kuwafaidi pakubwa kina dada wanaonyonyesha. Jasmine Wamboi, K24, Samoja.